So today tulifanya mazungumzo mafupi na Young Nyera ambao wengi sana wanamjua kama msanii wa kizazi kipya hapa Zanzibar. So swali la kwanza ambalo tulimuuliza ni kwa nini ame drop sana katika mziki wake na alikuwa na majibu haya hapa. Labda niwaambie tu fans wangu pamoja na watu wengine wanaofuatilia mziki wangu sasa. Yeah, ndio. Kwangu kimya haina maana eti mziki umenishinda, hapana. Najiandaa kwa ajili ya mwaka mpya. Ili ni nije na vitu vipya. Kwa sasa hivi nipo katika maandalizi ya kuandaa EP. EP ambayo ina ngoma tano mpaka sasa hivi. Unafahamu? Kwa hiyo ukimya wangu unasababisha kuwa nakuja na kitu kingine kipi ambacho kitakuwa ni kama surprise kwa mashabiki. Hatukuishia hapo, tukaendelea kupiga mastori kede kede na Yangnyera, au sio? So amesema kuwa kuna album ambayo ameiandaa na itakuwa ni IP ambayo ata release muda so mrefu. So tukiwa wengi tunajua kuwa Yangnyera mshikaji wake aliotoka naye mbali kuwa ni Lee Brown. So tukapata chance ya kumuuliza vipi katika hizo ngoma atakuwepo ndani na Lee Brown ambao japo ngoma moja ameimba nayo au vipi? Hakuna ngoma yoyote ambayo nimetarajia kuachia ikiwa nimemshirikisha Lee Brown. Hakuna ngoma yoyote katika EP na wala sitarajii kabisa kufanya. Hatari kweli kweli. So tukataka kujua vitu fulani hivi, ni kwa nini saizi ya watu hawataki kutoa ngoma pamoja na kama kuna sitofahamu fulani hivi. Na Yangnyera alitueleza kwa majibu fulani hivi ambayo hata mimi sikuelewa kiupande fulani. Sina uwezo wote kwangu. Labda yeye ana bifu na mimi, lakini mimi sina bifu na yeye. Sababu mimi naamini sana uwezo kuliko jina, lakini anaamini jina. Unafahamu? Uwezo wake bado ni mdogo, aende akafanye muziki na watu wengine ambao uwezo wao wanaendana. Kiupande wangu kufanya yeye kazi pamoja mimi na yeye, uwezo hatuendani kabisa. Ndio kwa maana sipendelee kufanya naye kazi, itakuwa tunacheza kwa kifupi. Kwa maana sipendelee kufanya naye kazi. Ni pazito kweli kweli. So kupitia nambari ya simu 0774720339 unaweza ukatuma mjumbe wako mfupi hapo na tukaupitia live muda huu. So pia tupate nafasi ya kumtafuta Lee Brown naye atueleze ni nini changamoto zake, ni nini hadi inatokea hivi kwa wasanii wawili kutokupatana hivi. Okay, nikiangalia hapa namtafuta. Okay, Lee Brown. Issue vipi? Samani kwa sumbufu, lakini right now upo ndani ya exclusive interview ndani ya Hanson Media. Na leo tumepata nafasi ya kupiga story na Yangnyera hapa na tumeongea baadhi ya vitu fulani hivi kadha kadha, lakini vipo ndani ya sitofahamu fulani hivi. Pia yani inaonekana kuwa wewe na Yangnyera kuwa mna bifu fulani la chini kwa chini hivi, hamtaki watu wajue kama mna bifu. Hii inatokanaje na pia ni kwa nini hamtaki kufanya nyimbo pamoja? Hii yote inatokana kuwa mna beef lakini hamtaki. Yani kifupi yani kwa upande wangu mimi yani mimi sina beef naye. Yani yeye sijui kusema kama ana beef na mimi hana, lakini kuhusu washabiki wake yani kidogo naisi kama ana nini fulani beef fulani, lakini mimi sina beef naye. Okay. Yangnyera hapa tumezungumza naye na ametangaza kuwa ana IP yake ambayo itabeba nyimbo tano mle ndani, na pia tukajaribu kumuulizia kuwa katika hizo nyimbo tano hivi mtakuwa na nyimbo ya pamoja kati ya wewe na kati ya Lee Brown na Yangnyera, ila alitupa majibu ambayo hatukielewa. Hivi ni dhahiri inaonyesha mna beef, hebu tuweke wazi. Yani mimi nisikusumbue sana, sina bifu naye, lakini yeye anapozungumza kama yeye ni msanii mkubwa. Ni kweli yeye ni msanii mkubwa, maana katika wasanii kuna wasanii wale wanaotoa freestyle, wale wanajisifu, na kuna na wasanii wale tunaofanya kazi kama sisi, yani tunakuwa tujibu yani pale maskani kama ikawa ndo nyimbo ameni nayo hivi, sisi tunatoa nyimbo kweli. Na hata ukiangalia katika nyimbo zangu nilizofanya, nimefanya nyimbo mie peke yangu na zina hiti kwa sasa hivi, na nikaja nikamshirikisha nyimbo mbili. Ni kweli ingekuwa unaonyesha yani kama una beef usingeweza kumshirikisha katika nyimbo zako mbili ambazo zimefanya uzuri ndani ya visiwa vyetu vya karafuu, na maanisha visiwa vya Zanzibar. Isitoshe Lee Brown wewe ni msanii mkongwe sana, kwa nini sasa umjengee beef ni mtu ambaye anachipkiza hivi karibuni tu? Ukicheki sana katika shabiki wake wanaweza kusema Lee Brown hivi, mpaka kuna siku yani mpaka mimi mwenyewe nikawa nacheka, ni watu walikuja mpaka nyumbani yani
kunifuata kusema kama Ali Brown hivi wewe na Nyere hivi kuna bifu gani, na mimi nikaika mpaka kitu ambacho kilichokuwa kija kutenganisha mimi na yeye. Mimi sina bifu na Nyera, ila tu mimi namwambia wewe sawa naweza mziki, lakini kazi zako sijazisikia hata moja. Unafanya peke yako. Lakini mimi ukiangalia mimi nimefanya kazi na mpaka sasa zinapigwa na ngoma ambayo tuloimba sote ile. Tuseme nao.